Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio mengi sana ya kimichezo kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Leo pia kuna mchezo wa ligi kuu shirikisho kule ya shirikisho ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo timu ya JARAAF itakutana na timu ya ETOILE du Sahel, mchezo ambao utachezeka majira ya saa moja, yani muda si mrefu kutoka sasa. Sasa kwako wewe mdau wa Gen X ambaye muda mwingi unakuwa na sisi katika update na matukio mengi haswa masuala ya kimichezo, tukaona si vibaya kukuletea update hii na upate kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo litakuwa linaendelea haswa katika masuala ya kimichezo na kiburudani. Pande wako tunakukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama yetu ya kengele ili uwe kwanza kupata habari na matukio mengi sana haswa matukio ya kimichezo kwa muda wowote ule ambao wewe utakuepo. Lakini pia vile vile cha muhimu ni kwamba embu subscribe kwenye YouTube channel yetu, pia vile vile bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata zile notification zetu. Lakini pia vile vile usisahau kucomment, lakini pia usisahau kushare. Utakuwa mwenye kutisha sana na kufahamu ni kipi na ni lipi ambalo linaendelea haswa katika TV yetu hii ya kibabe, nazungumza Gen X Online TV. Utakuwa mwenye kutisha sana ebane. Fanya hivyo mara nyingi uwezavyo. Utakuwa mwenye kutisha ila kile ubao isi kabisa. Ciao.